Mambo vipi? Habari za wakati huu na karibu katika episode nyingine ambayo ni episode ya 4 tangu tumeanza kutoa hizi Sunday market breakdown. Na mara nyingi huwa tunafanya hivi kwa kila Jumapili, huwa tunatoa hizi episode kuonyesha mtazamo wa soko kwa wiki ya mbele yetu ambayo tunaenda kuanza hivi kesho, wiki ya tarehe 27 na kuendelea mpaka siku ya Ijumaa. Mtazamo na baadhi ya pia ambazo tunaziangalia ambazo kwa sisi tunahisi ni tunaona ni high probability setup au pia ambazo zimekaa vizuri, ambazo next week tunaweza kupata opportunity ya kuzi trade. Na kwa mara nyingi huwa tunapenda kuanza na dollar index, US dollar index, US dollar currency index. Hii mara nyingi huwa inatusaidia kupatia mtazamo wa pair tofauti tofauti ambazo zina USD, aidha iwe base au iwe quote. Kwa hiyo mara nyingi kabla ya kuangalia pair nyingine yoyote ile, mara nyingi tunapenda kuanza na US dollar index ili kuweza kupata mtazamo tofauti tofauti wa pair nyingine za USD na kupata baadhi ya confirmation kwa pair nyingine za dollar. Moja kwa moja bila kupoteza muda tuanze na hii pair dollar index kwenye time frame ya H4. Na ukiangalia kwa takriban kama wiki mbili hivi zilizopita nilikuwa nikijadili hii dollar index na nikiwa nategemea kwamba mategemeo yangu ni kwamba inaweza ikawa ni bullish kwa muda mrefu kutokana na pattern ambayo imejitengeneza hapo, ambayo tunaweza tukasema ni major pattern. Major pattern hii hapa ni hii hapa ambayo wote tunaiona, hii hapa ambao ni kama falling wedge au unaweza kaita descending channel. Hii pattern nimekuwa nikiangalia mara nyingi na kwa muda mrefu nimekuwa nikifuatilia ipe, hata ukiangalia kwenye time frame kubwa kidogo ambao ni ya daily. Nimezungumza sana, price ilikuwa ina move katika ascending channel, baada ya kufika hapa price ikafanya kama tunaweza kusema ni kama fake breakout ya channel, then baada hapo price ilivyokuwa wakati na drop ikawa inatengeneza hii pattern ambayo ni ya falling wedge au unaweza kaita descending channel. Kwa hiyo kuna higher probability ya price kuweza kufika hapa juu maeneo haya hapa ili kuweza kutengeneza pattern nyingine ambayo tunaita ni double top. Kwa hiyo expectations zangu kubwa ni kwamba tunaweza kupata double top around maeneo haya hapa. Otherwise price inaweza kufanya pullback mpaka hapa chini kuja kutengeneza double bottom then kuja tena juu. I mean ninachokiongea ni hiki hapa. Inaweza kaja mpaka hapa chini ikatengeneza double bottom then ikarudi hapa juu. Kwa hiyo zote hizo ni probability, lakini probability kubwa kulingana na setup ambayo tunaiona hapa ni kwamba na expect price kupush higher and higher. Na hata ukiangalia last week nilisema kwamba price baada ya kufika hapa ikawa inafanya correction, kwa hiyo na expect ikawa nategemea kuona kwamba kulikuwa na pattern hapa ambayo tulichora last week, ambayo nikasema hii inaweza ikawa ni sio, inaweza hii ni bull flag baada ya market kuwa impassively move kwa momentum kwa muda mrefu kidogo, then nikatengeneza flag nikasema kwamba nitakachokitegemea nitasubiri nione breakout then correction then impasse. Na market ikaenda vile vile sawa sana ilivyokuwa nategemea, na baada ya correction now movement ya impasse imeanza. Kwa hiyo tegemee next week dollar index inaweza ika push higher and higher zaidi mpaka hapa juu kuja kwenye target yetu ambayo itakuwa imekamilisha 90% probability rule na kutengenezea pattern ya double top. Hiyo ni kwa upande wa dollar index. Pair inayofuata itakuwa ni kadi JPY. Kiangalia kadi JPY nili discuss last week nikasema kwamba inaweza kufanya correction ikapush hapa juu ikaja ikashuka, lakini kwa bahati nzuri wakati ilipofika hapa ikawa imetengeneza. Ni discuss last week nikasema kwamba kwa hii pattern ambayo inaonekana hapa inaweza
ikadrop mpaka somewhere hapa chini then ikarudi juu, lakini ukiangalia momentum yake ku momentum iliyo baada breakout, price ilikuwa na momentum kubwa ikadrop mpaka hapa chini baada ya kutengeneza hii pattern ambayo ni rising wedge. Kwa hiyo expectations zangu ni kwamba nategemea price iendelee ku drop chini zaidi na zaidi mpaka kwenye level hii hapa chini. Kwa hiyo hapa ninachokisubiria ni kwamba baada ya breakout au around maeneo haya nione a clear bear flag, then ndo niingie kusell. Kwa hiyo baada ya kufika sehemu hii hapa, ninachosubiria sasa hivi nione ni bearish flag around maeneo hayo hapo, then tafuta opportunity nyingine za kuendelea kusajili, japokuwa nilikuwa nimeingia last week ikanitoa kwa stop loss. Nilikuwa aggressive sana kwenye kuingia, mwisho wa siku ikanitoa kwa stop loss, lakini sio mbaya, tuendelea kutafuta opportunity nyingine wiki inayokuja kuona tunapata faida kwenye hii pair au tunakuwa tuna capitalize wenyewe wanasema kwenye Kiingereza chao. Pia inayofuatia ni Euro JPY. Tukiangalia hapa tuna clear triple bottom kwenye mguu wa tatu wa triple bottom, tulikuwa na rising wedge ambayo ni confirmation pattern yetu ambayo tunaiona, then tukawa na multiple rejection kwenye round resistance area, baada hapo impulse chini na imeshuka kwa momentum kubwa, price ili drop kwa momentum kubwa ukiangalia, then bado naitegemea kuona price ina drop zaidi na zaidi mpaka around maeneo hapa. Kwa hiyo nakachokusubiria baada ya breakout hapa, then unachokuexpect hapa ni correction, either tuone flag retest ambayo itakuwa katika format ya flag, then to drop nayo huko chini. Kwa hiyo ni mambo ni yale yale tu kawaida, rules ni zile zile ambazo tunazi apply. Kwa nasubiri price ije upande wetu, baada hapo to take action. Kwa hiyo kwenye hii pair ya Euro JPY still bado tuko bearish na bearish momentum ni kubwa. Kwa hiyo cha kufanya hapa ni kutafuta opportunities za kuseli zaidi na zaidi. Pair inayofuata ni Euro USD. Kama tulivyoiona dollar index tunategemea kwamba itakuwa ni bullish zaidi kutokana na kutengeneza pattern ambayo tumeiona kule, na Euro USD pia imevunja hii bigger structure au bigger outer structure ambayo ni rising wedge ukiangalia vizuri, au ascending channel. Baada ya kuvunja hapo, na expect price ita drop mpaka hapa chini ilipokuwa imeanzia ile structure yetu ya rising wedge. Na kwa hiyo unachokitegemea hapa ni kuona price inaendelea ku drop zaidi na zaidi. Kwa hiyo next week kwenye pair ya Euro USD itakuwa ni nzuri zaidi kwenye kutafuta opportunities za kusell. Na kusell principle ni zile zile ambazo tunaziangalia, nione a clear bear flag au any continuation pattern yoyote ile nitakayoiona hapo, basi nitakuwa sina jinsi bali ni ku execute trade yetu. Kwa hiyo kwenye Euro USD na Euro JPY zinafanana na hizi, mara nyingi zinakuwa zinatembea pamoja. Kwa hiyo nitakapokuwa natafuta opportunity ya kusell kwenye Euro JPY, kadhalika nitakuwa natafuta opportunity ya kusell kwenye Euro USD. Pia inayofuata ni GBP AUD. Tukianza kwenye time frame kubwa ambayo ni ya weekly, tunaona market ina move kwenye collectively kwenye ascending channel ambayo ni outer structure. Tunaona market ina move ndani ya ascending channel. Tukija kwenye daily, market ilikuja ikagusa hii ascending channel yetu, then ikapush down impulsively. Baada hapo market imeanza kufanya correction. Sasa correction hii kwa sababu inaonekana ni kubwa zaidi, na kiangalia nature pattern ambayo inatengenezwa hapo,
tunaona kabisa ni expanding symmetrical triangle ambayo ipo katika mfumo wa kama ni ascending channel vile vile. Kwa hiyo unacho expect hapa ni kuona price inakuja hapa juu. Baada ya hii hapa correction, price inakuja hapa juu, then itatupatia confirmation yoyote, then ina drop. Na ikija hapa juu itakuwa imetengeneza tunaita double top, ambao mguu wa kwanza ni huu hapa na mguu wa pili utakuwa maeneo hayo hapo. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo nina expect kwa next week kwenye pound au. Kwa hiyo opportunity nitakao nitafuta hapa ni setup ya kubuy, na buy hii hapa itakuwa ni kubuy kwa muda mfupi, sio muda mrefu. Ila market itakapofika kwenye upande wetu wa kusell, basi hiyo sell yake itakuwa ni long term sell. Baada ya GBP Audi, GBP card na yenyewe inafanana na GBP Audi. Tunaona tulikuwa na reversal pattern hapa ambayo ilikuwa ni descending channel, market ikavunja impulsively. Now tunaona kuna correction hapa. Baada ya hii correction, nategemea impulse tena movement kuja huku juu kuja kutengeneza double top, then market it drop. Na structure yake ni ile ile kama tulioiona kwenye GBP au kwenye daily time frame. Ukiangalia nature ya market ni ile ile, market ina move ndani ya ascending channel, then first touch, second touch, ni third touch, market imekuwa rejected hapa, na expect hii hapa juu itengeneze double top. Baada hapo i drop mpaka huko chini kuja kukamilisha 90% probability rule. Kwa hiyo kwenye GBP au na GBP card zote hizi nategemea kutafuta setup za kusell, za kubuy, samahani. Pia kwa pair nyingine ambayo tunaitazamia next week ni USD card. USD card ukiangalia kwenye daily time frame, market ina move within your channel kwa muda mrefu, then kwenye hii channel yetu market ime respect level support mara ya kwanza, ika respect mara ya pili, then nakuja ku respect mara ya tatu. Baada ya ku respect mara hizo zote tatu, kwenye third touch hapa market ilikuja ikagusa, then ikawa rejected na ku move impulsively kwenda juu. Baada ya kufika hapa juu, market ikafanya correction. Baada ya correction hii hapa, tunaona market imevunja hii collective structure yetu impulsively, now tena imeingia kwenye correction. Na expect baada ya hapa correction tuone impulse momentum tena ikiwa inaenda juu, au impulse movement, bullish movement kuelekea juu. Kwa hiyo kwa USD card pia na yenyewe nategemea kutafuta opportunity za kubuy baada ya hiyo correction kukamilika. Hapa hii ni kwa upande wa USD card, na pia inayofuata ambayo ni ya mwisho itakuwa ni USDCHF. USDCHF price tunaona tukianza kwenye haya time frame ambayo ni daily time frame, na yenyewe nature price tunaona na move katika channel ambayo ni kama ananiliu. USD card touch ya kwanza, touch ya pili, touch ya tatu zote zimekuwa respected, lakini kwenye touch ya tatu hapa ukishuka kwenye lower time frame tunaona kabisa tunapata ni ya hii bega la kushoto, ili hapa kichwa, ili hapa bega la kulia. Market imetengeneza inverted head and shoulder kwenye mguu wa kulia. Kwa hii inverted head and shoulder tunaona kabisa kwamba tuna correction ambayo ni kama flag baada ya impulse movement, then tunaona kuna correction. Baada ya hii correction nategemea impulse movement kuelekea juu. Kwa hiyo kwenye USD CHF na confirmation kubwa zaidi tunapata within a pattern, then tuna bull flag. Baada hapo pia tuna pattern kubwa ambao ni inverted head and shoulder. Kwa hiyo kwenye USDCHF next week tutakuwa tuna hunt setup za kubuy ili tuweze kucapitalize hapa. Kwa next week tuna pair saba ambazo tunaona kabisa zina opportunity kubwa ambao tunaweza kupata profit kubwa zaidi na zaidi.
na ambazo tutaendelea kuzifuatilia next week na kuinda tuone tunapata vipi setup kulingana na haya ambayo tumejadili hapa. Kwa hiyo kama utakuwa na swali, utakuwa na maoni pia, unaweza ukatucheki kupitia namba zetu hizo hapo chini kwenye description, na pia nikukumbushe usahau kusubscribe katika hii channel yetu ya Uptrend Inc, na pia endelea kuwashirikisha wenzio, wajulishe na wenzako, invite na wenzio kuja kuona market breakdown ya next week. Natumaini kuna vitu vingi ambavyo mnakuwa mnajifunza kulingana na uchambuzi huu ambao tunaufanya. Jambo la msingi la kukumbuka kwamba unapofanya analysis, make it simple, usicomplicate vitu vingi sana. Unapo make it simple, chat unakuwa unaiona vizuri na kwa unaona ni rahisi kuona opportunity tofauti sokoni. Pia niwakumbushe tena msisahau kusubscribe, na pia tuna huduma ya signal service ambao kwa wiki ni shilingi 10,000 sawa sana dola 5 utapata signal, na pia kila wiki tutakuwa tunaongeza video nyingine ya matokeo ambayo tumeyapata kwenye kila wiki. Kila wiki tunafanya vitu transparent na kuona kwamba trading inawezekana, na pia na vitu kama hivyo. Shukrani sana na ninatakie wiki njema.